Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili niweze kusema machache yanayohusiana na utaratibu wa uchukuaji wa fomu za kugombea uongozi kwa wanachama wetu wa UWT, kwamba kesho tarehe 28 mwezi wa 6 2025 wataanza zoezi la uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kupitia UWT na Chama cha Mapinduzi. Kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, nichukue fursa hii kualika rasmi na kuhamasisha wanawake wote nchini Tanzania bara na Zanzibar wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi za ubunge wa majimbo, ubunge wa viti maalum, nafasi za udiwani wa kata na udiwani wa viti maalum. Naomba nitoe wito kwa wanawake wote wenye sifa wanaokubalika kugombea nafasi mbalimbali ya udiwani wa kata na ubunge wa majimbo, sio tu ndani ya CCM bali hata kwa vyama vingine vya siasa. Tuwape nafasi wanawake na watu wenye ulemavu kama ambavyo sheria za vyama vya siasa imeelekeza makundi haya yapewe nafasi ya kuingia kwenye vyombo vya dola. Kwa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ndani ya vyama vya siasa, ni wasihi kujenga umoja na mshikamano. Wakati huu tunahamasisha wanawake wengi kugombea nafasi ikiwemo ya uraisi, ambapo sisi Chama cha Mapinduzi tumeshamteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wakati sahihi wa kuonyesha adui wa mwanamke si mwanamke mwenzake. Inasikitisha kuona baadhi ya viongozi wa jumuiya za wanawake ndio wa kwanza kumshambulia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa uraisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, kwa lugha za kutweza utu wake na kwenye unyanyasaji kwa kijinsia na si za kisiasa na si za kujenga hoja. Napenda kuwakumbusha vyama vya siasa ambavyo ni wanachama wa baraza la vyama vya siasa ambavyo vilishiriki wakati wa maboresho ya sheria mbalimbali za uchaguzi, ambapo kupitia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2023, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweka kifungu cha 135 kutambua ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kuwa miongoni mwa makosa ya uchaguzi. Ni fedheha kwa mwanamke wenyewe kuanza kutenda makosa ya aina hii. UWT haitavumilia kwa wagombea wake, hususan Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kutwezwa utu wake na kutendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tutachukua hatua. Ni watanabaishe jumuiya za umoja wa wanawake wa vyama vya siasa nguvu ya UWT katika medani za siasa, ikiwemo idadi ya wanachama wake zaidi ya milioni 9 nchi nzima, ambapo tumejipanga uchaguzi huu wa mwaka 2025 kuhakikisha tunafanya kampeni za kistaarabu zinazozingatia sheria za nchi na kanuni za maadili za uchaguzi wa mwaka 2025. Na mgombea wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atapata kura nyingi na za kishindo kutokana na kazi nzuri iliyofanyika ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020-2025. Hivyo basi, niendelee kuwaomba sana tuzingatie sheria ambazo tumezipitisha wenyewe. Mwisho kabisa, niombe tu kuwashauri na kuwashawishi wanawake wenzangu tuzitii sheria na kuzizingatia zile ambazo zimepitishwa kwa mujibu wa sheria.